Mwenye anamaliza ndani ya dakika 2 nampa hela. Punch hiyo. Twende kazi sasa. Dakika ni 2, mshindi anaondoka na hela. Usimwage chochote na usiangushe chochote. Yaani usimwage chochote na usiangushe chochote. Mshindi bado tunamuongeza hela juu ya hii. Dakika ni 2 ujue. Dakika ni 2 Dakika ni 2. Dakika ni 2. Wacha nitoe pesa hapa. Dakika ni 2. Hakuna kumwaga chini. Tuna hapa mshindi tunampatia hii hapa 500 hii hapa. 500 hii hapa. Mshindi tunampatia hela aende nayo. Roho safi, nimeshaitoa kabisa. Mtazamaji aone ndio hii. Mwenye anashinda kwenye dakika 2 na unajua zinapungua. Mwenye atashinda hii namuongeza na yeye aende. Dakika 1 imebaki. Dakika 1 imebaki. Hii hapa nimeitoa kwa sababu yenu. Mwenye anashinda namuongeza anaenda nayo. Dakika ni ngapi zimebaki? Sekunde 50. 50 seconds remaining. 50 seconds remaining. Yaani hivyo ndo nimeenda na hela yangu. 50 seconds. 50 seconds. 50 seconds. 50 seconds. Aha, pesa naenda nayo. Pesa naenda nayo. Pesa naenda nayo. Pesa 30 seconds. Hakuna mshindi. 30 seconds wameshindwa. Wameshindwa. 30 seconds. 20 seconds. 20 seconds. Naenda nayo. 20 seconds. 500 yangu hii naenda nayo. 20 seconds. 20 10 seconds. 10 seconds. 10 seconds. 10 5 4 3 2 1. Tumekosa mshindi. Sifungue kwanza. Wape soda, wape soda. Wape soda. Haya. Mko ready? Mko ready? Uko ready? Haya, nipatie timer. Mshindi anaondoka na hela zaidi. Mshindi tunamuongeza na 500. Mshindi. 500 hii. Si feki. Ukimaliza wa kwanza ndani ya dakika 2 tunakuongeza 500. 3. Dakika 3 sawa. Dakika 3. Mmehurumiwa. Dakika 3. Uko ready? Sawa. Na hesabu 3 ikifika 1 tunaanza. Mshindi ndo anaondoka na hii pesa peke yake na tunakula vizuri. 3 2 1 twende kazi. Mshindi anaondoka na 500 zaidi. Mwenye atashinda. Hakuna kumwaga soda, hakuna kumwaga chakula chini. Yaani unaeka kwenye tumbo. Unashiba, wameangusha, usiangushe chochote. Ishika vizuri ndo mkate usianguke chini. Mshindi anaondoka na 500 zaidi. Mshindi ndo anaondoka na 500 zaidi. Yaani unakula, unashiba na tena tunakuongeza on top 500 Ramstarehe on top ya 500 zaidi. Hii ni hapa hivi. Yaani unashiba na bado tunakuongeza zawadi ya shilingi 500. Unashiba na tunakuongeza zawadi ya 500 ndani ya dakika 3. Ndani ya dakika 3. Ukimaliza hiyo ndani ya 500. Dakika ni 2 zimebaki sasa. Tunapunguza. Dakika ni 2 zimebaki. Dakika ni 2 zimebaki sasa. Hapa tuone nani gwiji wa kukula. Yaani mtu anamuongeza zawadi ya kukula ya pesa. Yaani amekula mwenyewe na bado tunamuongeza pesa tena zawadi. Jamani dakika ni 2. Dakika ni 2. Dakika ni 2. Dakika ni 2. Tuone dakika zinazidi kupungua. Dakika zinazidi kupungua. Pesa ni 500. Dakika zinazidi kuisha. Dakika zinazidi kuisha. Dakika zinazidi kuisha. Dakika tuko na dakika 1 sekunde ngapi? Dakika zinazidi kuisha. Dakika zinazidi kuisha. Tumesema kabisa kwamba mwenye anamaliza wa kwanza ndani ya dakika 3 kula mkate kwa soda anaangusha chini, hakuna kuangusha chakula. Tuone. Dakika ni 1 imebaki. Dakika ni 1 imebaki.
yaani mpaka mtoto analia, mama tulia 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 tulia. Dakika ni 1 imebaki ujue. Sekunde ngapi? Sekunde ngapi? 50. Sekunde 50. Kipindi cha lala salama wanakosa 500 hii. 500 kipindi cha lala salama. Sekunde ni 50 zimebaki. Sekunde ni 50, 40. Sekunde ni 40. 500 hii, 500 hii. 500 hii. Sekunde ni 30. Sekunde ni 30 zimebaki. Sekunde ni 30 zimebaki. Sekunde ni 30 zimebaki. 500. 500. 500. 500. 500. Sekunde 20. Sekunde 20. Sekunde ni 20. Pesa naenda nayo. Pesa naenda nayo. Sekunde ni 10. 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 Sekunde 5. Sekunde 5. Sekunde 5. Sekunde 5. Sekunde 1. Tumemaliza. Naenda na pesa yangu.